Saqaftuteen ta Borana Global Media kaarda kakaatiin wargachuu jirtan nageenni san badhaadha sor qobattanii arm geette. Oduteen ta mirga bitaa ta gam keenya dhiyaadha. Namii odutan qopheessanii dhufeenilleen ana Hadija Libaniitii akka qixxistuu daa'imtuteenna nu waliin jiraadha isaniin jedha. Yoo oduteen karaa gabaaban isan beeksise duriyaatuun arda mandeera yaa uf gabaafte waldeenna tochite akka dhibu gor arda suni harka qabirra dubbatan. Mini agu kum lamati fdip jamma wambisanin kullesa nargatani arda isiolo. Warta nariva faida pchok tujedane ohani bilharzia irrasodatani kesu mafula kilelenkwani jedan. Me odusu nifdibile piyadi karabalin natin. Yo oduteen ta guyyaa irraatiin jalqabannu duriyaatuun arda mandeera yaa uf gabaaftee waldeenna tochite akka dhibu warra arda suni harka qabu irra dubbatan. Marruu akka warri jedhuufuu dhibi guddaa warra harka qabu naga dhabiisaa jedhanii ka naga dhabiisuun gul qarqaarsi akka hazirkaalalleen warga'u dadhabe. Ka warri waldeenna fulata kaabaatti arda mandeera tochee waa warri jedhu gumiin arda suni boliisaa fi dame nagaatiin walqabatte hujii waliin hojjechuu maltee jedhan akka dhibi naga dhabiisa sun balleessan. Durdeeman kaawuntii suni Mohaammed Qaliifinii ka'ii. Inni waldeenna suniit mataa yaa kadhate akka gumii walqabatte duriyaatullee waliin kara nagaan barbaadan dhaani lafsuun duraa deemsisan waan cufaan. Nataka ni wahimize wakaaji wa Mandera North ambaye wako shida huko na sa jamii yetu wa Murali ya Dogodia wakae na amani, vita hakuna faida. Kwa hivyo tunahimiza tu hiyo ndugu zetu pia wakae na amani. Otherwise we have a very cohesive communities within our counties. We don't have a lot of internal issues. The few issues that we had in Ramo we have solved amicably. Now our people have gone back to their homes and we are just preparing and encouraging our people to take advantage of this long rain season so that they plant enough food as they did the last rain season. Yoo dusu lakimne tadibin durad dabarre miniagum lamati fi dibjamo wan bisanin kullesan argatani wan akka qors aqua taps jedani ohan purifier sifa ak faydabi bisan turi dufanin warrin qaban marrak jedani fuyu guddinina ma bisan yan kalafatini dakamfata jedan bokalino khaye gujirangula faydab eddu ka bisan turi guldufaniti biqabata ammetiyanan durdema ardaisiolo James Lowasa wani nijedu sirkala fidame neddun tata sirkala intatini walqabatani wan sunin dufani jeda amalle wani nijedu qors bisanin kullesan sun fulaka ka tardaisiolo ta faydab ka karasudatan cuf inkenani fije faydabi bi rasudatan faydab ka cholera fa typhoid fa amweba fa kanin faydab eddu ka bisan turi gulduf cuf. The collaborative effort between the county government and USAID through LMS and provision of these items that will ensure that they'll lessen suffering amongst our people in those mentioned areas. Other areas have also been targeted. We have partners like Red Cross, SCF. So you'll see other flag off soon that will inform various items. But this is just to flag off in preparation for the rains. The rains are already here. So ours is just to thank the governor for ensuring that the team and the resources are actually readily available. Yoo oduu dhibiin duraa dabarre warta nariiva faayida pchoptu jedhan ohaan bilharzia irra sodaatani keessuma fula kilelenkwaanii jedhanii fula suni namedu faayidab sunirraat arganii jedhan ka daliila dhiig ficaanii garsiisu. Qorqortiin gan 2019 garsiifti aku woodi agu 13 bi faayidab sunirraat argan. Kulingana na utafiti ambao tulifanya hapo mwaka 2019 eneo lote la Tana River wodi zote 15 tulipata wodi 13 za Tana River kichocho kimekithiri. Faidabsun bines ohani dubisan kesat dufani kayo isin nafka kesent dig gul demte faidabisu sikabatu. Akiingia kwa mwili wa mtu anaenda na blood stream mpaka kwa ini, halafu anatoka kwa ini, anaingia kwa lungs, anateremka kwa nayo blood system mpaka kwa kibofu ya mkojo, halafu anazaana kwa wingi. Na wakati mtu anapoenda haja ule mkojo unatoka na yale mayai, na kwa kuwa yale mayai yana kipini kama kipembe hivi kinapasua ile njia ya mkojo, ndio mwisho mtu anaona damu. Ganchuf namzaidi kumsaditi tifaida msufuda jedani ardata na river suni kakesuma warfulaka kilunguni fa ozi dezamalako kilelengwani fi kanini andaruku yochuf faida msun irata argani jedani. Kichocho kwetu ni ugonjwa mkubwa, wala usitafute ugonjwa mwingine, huo ndio ugonjwa haswa. Lakini sababu ya ugonjwa ule, utamwona mtu mzima atembea, lakini akipimwa kichocho anacho utakaa. Sasa watu wengi zamani walikifa sana, sababu utamwona ni mgonjwa mpaka ataambiwa
kayogwa yuno kumbe hakuyogwa ni bilhezia nibigu dawara rikakabu sibitali niyo injiru waria walans barbadatani kilomita agu kurani shanifayani okani sibitalar dadatu hajirani kalamu dakani aku walana wito do utapato utapimwa kisha utapato dawa huku nani mwenye kupima hakuna hata kiko daktari hakuna vipimo na huu daktari haku lazima usumbuke wende kule. Jamani, kama mimi kama sina pesa kupata pikipiki naweza kwenda paka Wito kwa miguu, ni shida. Sasa sisi tuna shida sana ba. Tukahangaika sana huku kwetu, hatuna mahospitali. Tunatarajia hizo dawa tuletewe na hawa madaktari wa kijiji. Basi tulipokaa nimekaa, hatukuenda hospitali, hatuna pesa. Wani faida bisu ni fulasu ni no banefi biti bisanturi ndakamfati jedani elilen toko tokochi sulen bisanso dati jedani amwari agagalan tanariva yani bisawara batani kachi lesagari nyachi fawar nyatu. Sisi tunakunywa maji ya vibonde na maji ya mto. Kama sahi wakati wa mvua tunakunywa maji ya vibonde. Huko huko watu wanaenda choo na huko huko watu ndio wanakunywa maji. Na hata huo huo huko huko kwa mto. Ukumbuke hao maji yanatoka kutoka huko juu mpaka huku ni machafu yote. Na hatuna dawa pia za kutreat. Shida vyo huku kwetu hatuna vyo katika kijiji kizima labda ni vyo vinne tu ama vitano ikizidi. Maji ni kilomita 2. Wanawake kwa kiangazi ni kubeba maji mpaka kachoka. Kijenereta peke yake itakuleta maji hapa hivi mambo ya serikali ni aibu hii. Unafanya mambo ya aibu serikali. Wacha tuzungumze kweli bwana. Kutoka 1961 mimi niko hapa mpaka saa hii maji ni yale yale kutoka mkoloni. Njia ni zile zile. Maji ni mtungi kichwani. Hawezi, kwa nini hatuwezi kupumzisha bibi zetu kumtungi kichwani? Serikali haiwezi. Dalili faida kana na midig ficha. Na ficha funa mdurukuba kani ni na min kaale jedan. Amu warifu le kilele nkwani jedan isu ninkarate ak sirkala fidame walansa karatufa warkorkorat. Ak faida chobdu khambilarzi ya jedan sun lafaballesan. Kitisu odute ene rati wari wanki lensa lal ka scientisti tifi jaru leno geyi wanki lensa lal tulle ya imte ak marsavit bokangu darrob ka aku wari jedufu yu bokansun turbansa denso hajikudani jalkabatu ujiden. Jaru lengo sborana tif gabra ya marruman re lal te imte ak bokangu dan el nino rob ardasunit kani ni ingorsite warfula jalakubat ak wari ufko koratu. Ak wari jedufu yu bokansun egeri bokaji saditi fi kaji afuri kagani karrobele gudda jidan ak lalti warra garsisefu fulan ak male bokkan gudda robu fula ak moyaleti fi kararre jidan. Hii inamaanisha upande wa Ethiopia kulingana na orientation yao. Hii inamaanisha upande wa Ethiopia. Hii inamaanisha upande wa Gabra. Hii inamaanisha upande wa Isiolo na hii inamaanisha upande wa Borana. Kwa hivyo wote na vile wanasoma kiona ya kwamba hii kiwa namna hii wanasema ya kwamba kuna mvua na kuna matope ya kutosha. Agustin Mwangin kainida mikilensa sunino jatia ime akbokan el nino akmale gudani ni ammo bokum gomu roba jeda kabiyiti midale obrachu dandetu. Agjik araka gan gaddemu gannu kumlamati vdiddame ofuri kani ni niya ime fi warfula jala kubatichufa aku warrifula gubago danan. Warrifula jala kubati lafaka sololoti dambala fachanna lafgari tamoya leti kani ni wartatu galana kubatichuf. It won't be so that bad but it will be more enhanced. But it won't bring that much effect to the people, but it will be enough for crop production and for animals of these places. Generally, the outlook will be good. So the rainfall will be from this week, the end of this week, up to December. Some parts like Moyale will be up to early January 2024. People should take care of themselves. Maybe some people in low-lying areas should move to high areas. Suniti bufat odute entamil gabitata gam kenyati. Odue dudi bille asumisani ko pesina. Marro borana global mediani channel tate tanambakara. Ubadi namidaim tu guyara ko pesisani dufen ana hadijali baniti galatoma.